Be anikopoa anile siku igno chats nile niko ngana soma juu niko na exam. Unajua hii wiki tuko busy, hatutoki nje juu ya masomo siku hizi, si unajua tu. After COVID tuliomba turudi juu ya examu. Alafu uko aje? Aniko fine. Pia uko poa? Kiasi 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 nitakukola. Joni? Joni mimi niko fresh usiki. Rada gani? Manze, hiyo rada iko tu poa. Alafu si uniambia mazuri, ati kuna form. Zimi leo siko na plan za kutoka kwa keja juu. Niko ngana soma. Ati tena bash. Bash gani? Kwani wewe ulizaliwa leo? Wa, leo ni bash yako. Hizo stories za masomo acha tu. Si acha nikaa mtupange saa hii. Hiyo examu. Hiyo si unajuanga hii tunapitanga. Acha tu hizo, wacha hiyo story ishi hapo man. Thanks manzi. Na kolansa hii. Yona, manzi. Kumbe fomu ilikuwa itoke tu po hivyo. Andi sikuwa na aminingi. Babe, ati umepiga right on time manzi. Ilikuwa ni kukol. Imagine, ati imagine jema na nishoaje. Leo ni bashi yake manzi. Unanajua umse. Ati hakuwa amenishoo. Achana na nini, achana na stories za examu. Si andi unaweza nisaidia. Cheki, si wacheni. Ati unaishia wapi manzi? Ai, manzi usiishie manzi. Usikizi. Si unitanya tuende. Ai, credofa.